commander. Yeah. Nakumbuka ahadi hasla alitoa akiwa kwa campaign. Eh. Sasa acha nikuonyeshe video mbili. Sikia hii akiwa kwa campaign. Na hiyo hasla fund tutaweka pesa ya serikali shilingi bilioni 50. Na hiyo bilioni 50 tutawapatia wafanyabiashara kama wewe bila interest. Oh my god. Wow. Hebu sasa sikia hii nikimuomba Asla Fund juzi. Asla Fund tutaifanyia launch tarehe 1 December. Upeto. Lakini si pesa ya bure. Kama kuna mtu hapa anafikiria atapata pesa ya bure, kwa sida. Ati unangojea pesa ya serikali ya bure. Sasa mbona unacheka? Niligojea sana hiyo kitu. Manze na venye nilimpigia kura nikijua hata niangusha. Wamegeuka. The same people. Chai! Wala ndio. Eh, usijio kamini wanasiasa. Mbona? Hiyo wachana na wanasiasa. Wanasiasa na watu wa kutapika. Oh yes. They talk like whatever. By the way, juzi niliona Gashagwa na Raila. We are not enemies. Ah. We are not. Tunasalimiana wenyewe. Manze, unajua haya maneno. Hadi karibu ni kuita daktari wa masuala ya siasa, lakini ni vile wewe si daktari. Mimi si daktari, mimi ni nani? Kwa ya master. Funga mdomo yako. Shut up. Hey! Unaniambia mimi hivyo? Hadi nienda kuambia watu wa Kenya Power kukatia stima juu naona unaitumia vibaya. Mimi jaribu. Jaribu nikung'oe meno. Hey. Ai, ai, ai.